Na mshukran sana ndugu mtazamaji. Mwenzangu wa ishara ni Bi Lucy Mora, jina langu ni Jamila Mbugwa, na tunaanza na taarifa ya tanzia. Watu 10 wamefariki na wengine 8 kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha matatu na trailer katika eneo la Maimahiu, kaunti ya Nakuru. OCPD wa Naivasha Steven Kirui amesema watu 9 walifariki papo hapo, ilhali mwingine mmoja alifariki akipelekwa hospitalini. Taarifa hiyo naarifiwa kwamba inaendelea kutayarishwa na itakapokuwa tayari basi tutawaletea picha zake. Rais William Ruto amewaonya wajenzi katika mtaa wa Eastleigh katika kaunti ya Nairobi dhidi ya kukiuka kanuni zilizowekwa kuhusu majengo na jeshi la wanahewa na vikosi vya ulinzi humu nchini. Akizungumza alipoongoza hafla ya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa kikosi cha wanahewa katika kituo cha jeshi la wanahewa cha Moi mtaani Eastleigh, rais alisema kuwa hatua hiyo inanuiwa kuhakikisha kwamba kituo hicho hakiadhiriki kutokana na majengo ambayo huenda yakawa tishio la kiusalama. Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi. Hey, happy birthday Kenya Air Force at 60. Hafla ya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa jeshi la wanahewa humu nchini katika kituo cha kikosi hicho cha Moi mtaani Eastleigh, Nairobi. Pamoja na maafisa wakuu wa kijeshi, Rais William Ruto ndege aina ya Fennec alitazama huku kikosi hicho kikionyesha historia yao na ujuzi ambao wamepata wanapokabiliana na maadui. Wanaelea hewani kwa style ambayo wameweza kufunzwa. Ni hapa ambapo rais aliwaonya wajenzi mtaani Eastleigh wanaojenga majengo marefu zaidi ambayo anasema ni tishio la kiusalama. All buildings that have been built beyond the heights that are provided for in law, we will work with the Nairobi City County to make sure that all developers keep to the standards that we have agreed. Anateremka kwa utaratibu. Rais alitumia sherehe hizo kubainisha mipango yake kukiimarisha kikosi cha wanahewa. The government of Kenya is committed to continuing the modernization of our air force, ensuring that you have the tools, training and resources needed to meet any challenge. Ruto wakati huo aliwapongeza wanajeshi kutokana na juhudi zao za kulinda usalama kwenye mipaka ya nchi hii na pia kushughulikia majanga kama vile mafuriko. Your readiness to respond in times of need and your steadfast determination as the bedrock upon which our security is built is greatly appreciated. Kiongozi wa taifa amesema utawala wake hivi karibuni utawapa mafunzo marubani 200 kila mwaka ili kuimarisha uwezo wa vikosi vya ulinzi nchini. To enhance the capabilities of our Kenya Air Force, but to also support our civilian capabilities, both in Kenya and regionally. Wakati wa sherehe hizo, rais alipongezwa kwa kuhakikisha ujumuishaji wa kijinsia katika jeshi. Huku jeshi la wanahewa likiadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, ufanisi ambao umepatikana bila shaka ni kupigiwa mfano hasa katika jitihada za kulinda mipaka ya taifa hili. Timothy Kipnusu, kambi ya kijeshi ya Moi Air Base, Eastleigh, Nairobi.